Oli kuyugana na lifestyle, kwa mwela tukubela Nze uwaso Emmanuel, tusezi la Kampala Uganda wanga tuliziganya Mjiba lekoje mkwasa ganya mwena Madi mtebi uli uta Ni very happy and humbled to be here. Okay, so how you doing? I'm getting the Zoom. Yes. I'm going to go to the Uganda. Kakati Mahadi. Yes sir. Katwandikire wano ono Big I Big Music yelebo. Na ye donzera chita Big you know tachimalayo. Chia koseta icha buntu bula. Eh? Tachimalayo oba ga wala sa chimalayo chimalayo kuntegera ye. Eh, I now gele bamuita mu. Yeah. Big Gundi. I'm so called Big I yet. Mwese Big I ndomuta gela limu senior 4. Mhm. Yese hip hop yaliwa mali mu Uganda. Ano bora kamyo ni kwagala nyo munange. Yako wali mixio lui mbolo. Bigai? Ya. Andasu njima mtekele ya kuno imbalo ya kola. Ya gala ni mkwani. Ya kwa wali mixi ya mkwa gala nyobu. Yako pache mliuna ya ndikatronika milioni. Okay. For starter za watachimanyi. Basi ngate watachimanyi? Ya. Ni ya liyoko. Na kwa wali mixi ya mkwa gala nyobu nangi. Okay. Yeti ya tambula. Okay. Yako wali station za linga nja. Mm. So nzo ina mtekele kwa hindi fani wa hip hop. Okay. Mtekele. Ya bigai mtadika ya lida hapa. Watch the game. Oluvanyuma nalago yimba gine. Ninanga achu samu. Ninyumazi. Chia katamanyu kuyimba. Ninyumazi ya soka ukuwa. Ya kala ni mkuwa. Ni ya rapinga. Nyinga ya linga ya ukuwa. Nyinga ya tuwa meeting ID Kenzo. Ni success ya jafta. Ya jafta stamina. Ni waliko kuyimba boli. Ya biga ina achu saa. Imene jazema baka na kaimba kwa mango juisi. Ya una ya liacha rapinga. Paka wafika biga ya luka chia kuwa afro beat. Paka biga ya umusabilizi. Paka chie. Brief the biga. Wama singawa da kuwa afro beat. The good money ya. Ima nubo wamu ganda. Ya muta big chief. Big chief. Nuwe nasa nini wafo nye mjele ginda kuzina. Hey you. Paka chie. Oyubame langa unanga wa imba. Pozo mbibu liwe nasa na. Biba nwe mwonge na kumu. So. Kumbele ni jako. Bado wa. Ile siti chiji ya tulwe nasa na. Biba na honu miyame machi. Paka chie. Wate biga yigwe mani yo. Ya nyinga nwa. Ya flow success ni tonotono. Nagwa. Ya nagwa. Okay. Nyakudira. Nega asoke no mukuru no kusaidia politics. Aba yiyo robo kutusimikira ke binyo likisera no nokutusabiriza nga sente za government. Chichicho. Nza sagala mu talent abamu bachifude mugano. Naye kati ataba mu bachifude kubanti. Che kibaleto kubanga tubogera. Tale kutusira ko musibaliza babana. Chokusirwala simanyi Unyezi na tukabidida Na hige msebi singa kati Tukize tugane On a serious note Yes Big eye Yomu kuba imbi haba ina background nungi Simu kuyimba Na ye mubia Mubia toke Mubia mfuna Famida java msi imbi nyo Stari bubi nyo Siba imbi Sigo ujano gama ati Alibubi Alibubi Kati yesi aliza wano wakulide So kati ndibinebio kula Abantu kutaka kufa maulide Abantu kubanga lukubanga tufobe ya kubli kasera Abantu kubanga baga lukubanga Ensi emanya chivaliko Yembiga ayo kubanga umulawa tava ku Facebook Na kwa ya President Museven Zwana nchari muyimbi wa simanya vichi bambu za uza Ila kutonda vye ojise balala Ebintu webicho Na vayi wana yivaku vye uchupa anduwa dengeze mtu wa hilo Tepa mfundeko Ebintu webicho Kati binobio nabio jia wakula The fact that it kati saa weno Tewali music wa atambula Tewali bivurunti agenda kuitiwa yeye. Yale gawo ya yimbadi. Tewali tukaga tewali chimuteka maulide, tewali chimwa sente, tewali chi. Kale saa weno na saa wakole chi. Ate katika nkubyo ne chintu ekirala. Nadaya kuba yimbi, ero jakula abanya abayimbi nga ono mchala full figure Jennifer olabe Catherine kusasira, olaba abayimbi abamu King Michael. Na baba King Michael. Group yeyo. Actually, mjokula ni mabucha mani. Nga, bonde wakenda kutani kukwetu uleza maulile. Na inga chechi metu uleza au, baina umulimu kwa ino ukula ganti bakola. Webana asili kenyo temukenda bogi lako. Atinga tiba ina umulimu kwa ganti kubakola che. Kubakola. Actually, tiba ina umulimu kwa ganti kubakola. Ogama anti ulimu uzu wa president kuchino, techiri huo. Mwagina mua uladi, umusinka nadi. Okuja ukula ulawi kumaulile, umutu wange jari. Tiba ina milimo jeba kola chi? Jeba kola. So, baino kwefu bako enyo. Bala genti, omukuru nafe tu ina chetukola chi? Chetukola. Nafe mkwanga mwetuliba tuogilako. Mkwanga mwetuliba tulima ulide. So, yensongeo kajimula big eye jeba tansu kubanga
baja naja na yogera chino na yogera chiri na tuko kogera ne bitarimu kati esa no gantu bi ice maya center zin pentecost maya bichi bamanja bichi bichi bi ayo mu kubantu abafuna wano intersat mzala gawolos zala gawo ati tumanyi ne wabazirunda kakati ulatafu na atwata ina ya de chindo atandikira kuchi si si tetangu taina bukuru bwe bamwa kaduga mu babucha mani gabwe badi timbe bola lyo bukuru ntiwa mu abuzwa president ku nsomo za ghetto yita ina de na chindo chona chibakola chicho amu timba kitegeza ati taina bu kangame taina stand kwa imira kola chi kuogera kuogera sokati ayogera bogezi tumanyenti e bigi ajali bane bigi ajali bane bigi ajali mumula akoze chino so yesoge naeze asagala nyo bantu abo atebe yono ne mumbera za kwete kama uri mbitu bitali mali mte yes sir does it make sense anyway no matter choro oja chinzi za chenchi anoku ne kanda ni kile kugwe does it make sense omuntu kugule nyumba ya milioni 2 na milioni 5 ngaga Nina. Ngoina ngaga kukashi. Tesheri yo nomundi nongumu. Tesheri. Kati ze kambadde. Ye, ngati ngako ali moyo business. Kati tonyonyo. Kati kanewo mukisa ko chi. Chi reply ni. Nzembe la video kuna plot. Buchana ka kuna plot ndo zachimaze me miyaka jike na mweka. Mbezo kuza ku miyaka jiwa lozi jawa. Sijia bangu za jina bitani kile vya mitu. Background ya. Hei, background yangi. Nize majiwe na jiwe nana kutunila protesezo na wachi nana kuzitunda. Hei, chito kachario na. Milio ni ngaga ku milio ni mina. Iba commitment fee. Ulisho gede? Unakulumu. Omusajja. Yale agala plot. Sika plot. Zaizwe yako ikazeta. Mkwanu wange nyo. Najia. Nalinero ya wange. Dosti jambu. Ngetaka lage ndo kula milioni 200 mwameka. Mwameka. Ngaina milioni yameka? 5. Kwa bali ya babuzo yameka? 2. Ngaina milioni ya 5. Naga bali nyina wate no kankoleche. Kanga bawe. Kazi namuga bali that must be kwa commitment fee. Toguze. Kwa kusibako. Era kwade natuga mumpe na kumeka. Yatugamba nyia. In fact, mumpe na kunyia ne milioni za mezi kozeche. Eze bulaye. Chikumi nsanga, chikumi zali na chikumi nsanga. Zazi basigade. Omkazi within those 4 days ngarizana nakuwela kubenda galariye gamba osasude milioni 5 commitment fee singo ina kunyazi gwako ndanoleze sele tobanja ngangota kasula ngo that's how we do the things oshogera ne obaze mu field bila ndugondo sulaga mtaka mu field mubade sete mekutu buli wosima kubanga ba bloka banja bazagana ndi wosima osasula pote ba milioni 2 osasula ko milioni osasula ketya commitment ndibande kazi je bubakula milioni ngaga ku milioni 2 tekiri yo okujongo zwadde ngachi commitment fee obotegera bwatu aziteka yo naye abantu bategera ngabantu aga mayumba omuntu aga tuna property ya milioni 2 taze kukiza kuma ku milioni ngaga taze agamba ku yo committing yourself eshere nyo kwata ku milioni meka bibidi obachi ku mwata no batandikira katemba ye yawake yuka yawako ngaga kutusirira ko msibazi milioni ngaga echoku bidi chenze chenne buza if you paid 60 million yali no mulimbu yali amanyi tugenda mu milioni 3 mwana sigade yage na kwela president kati maliti za tandi kidali baina oluzirwa ni bajja ko send arefa tutumanyi nje yugiro flowing am lokale moto kezo bukado lukaka eh chotete ya chiganja chitegera ne kasa nyita uta kokona bodyguard afa bodyguard ne wandi tera police ni watanga ne pepe kula mwina ochitegera ninga kusajja babate ndikwa kwa mimujiri serious bakuma wakasa Omoko na muna Uganda actually yali privileged. So big guy kwanga yali oza sente nyingi. Kwazi mu abate zimuluma. Atinga batinya bamusembelera. Okay. Sho kisoboka. Nuzu bali ndika a president olo time. Kai time yeli ya kukanya babwa in that time. Asali yimbi ba from King Lenyu. Okay. Gena president. Kati linge cha kakana. Tashi ta kusikana buli muyimbi. Pozo no mochinga ya kututte. Okay. Baram, madam ta mochi sporting director wa ina ali. Pwede kwa ni kala kata nga yami, pwede ni kwa sila kambuwa. Iwi sile wakina kwa Bobi wani, wakina kwa president, Bobi ya yata kusikima zwa matufu. Fosi ya nini nene. Garese. Ya gati mzewe kwa fia tati ya yati ndi. Kusika na wama imbi kumukunga wawa sente wezi tu. At this time alingo mzewe ya chivamu. Nechifuna broker balamu. Okay. Kasi wani bigai itase wafu nubuzi wakumu sisi nkana. Wawochi tegi. Wana kuita mbalamu na hako ugele la. Wadema kukumama jama vundu. Zimpoza kichari, chakachize ya maso gang, chade reaction yolo mchala. Ndonze? Ya. Tujamu tukako. We, mbade chali kukwe. Kakati, chino chile kati, NRM kubanga,
Nina chetuga baba ntua. Ojo kujuleze chambi. Mwenda Arim, I'm telling you the fact. Big I cannot convert a single muadizi. Ashiba katuta inza kweta mchi. Converting a muadizi. Kusajira soa converting a mchi. Omutu aliyoma soa converting a muadizi mwenda Arim. Bebe kuwe. Amaze banga kakula chini. Alimu vivi. Ensio nechimanyu wachi. Chino, chile kawawa yimi. Okubanga they have been used and dumped off. It's okay that dala, choke the stove. Era ndo sana oba ndiba chimanyi kwa tuiba gambye banga. Adaya wago wede mikutu, wago wede dependent on yous. Ya tuwa gamanti, wana bantuwa converting wa, kubanti wa gena kule itaba wagizi. Wala waba converting wa, okugeza koku, okulaga, kugamba, okuba jambantu. Okuba jayo, baba fisi. Aha, bafe. Kugamba wenga tuwa ina impact yu na kuchi, society. So iti wagena kujamu NRM, kukule itaba wagizi, waba funaba wagizi wagena kukwagia NRM. Echa big ayo kubanti ya sasa wali milioni kaga kumilio ribina. Chijabu HT. Kachino kanchi wa gambi. Nzengabu nchilaba. Nti big ayo solo kumanga chikola. Nga inacha asubi le chine ne chikola chi. Chijia. Chijia. Omayama ntubaba ako. Unadala haba hii mbiba no. Naba ntubaba la baba kone seasons. Nne baba limine baba suwuzi. Wawo liba tutu ya ntiaka season eja. Nga chungula. Season eja baba kuzwe yongeda. Season eja tubamuchi. Actually buli mulimo kuba kone season yago katikola ni big eye yali asubira nti obo lyao wenafu na season zingambeka ngabili ekintu kija kuwa chikola chi chiwedde chiwedde unfortunately nechizikira mu mbena ne kola chi nefa netabuka siga nti obo lyao yali badagiragira ko kubuvuluvulu nti ajenga sasura wako badda obuvulu te kucha kola chi te kucha aliwo je yali subira kubanga just sent especially genda ene wo munene wa President Museveni. Okay. Amazima motu kube ditu kayo directive akola chi bali ziba. Sina echo tindobori ya yalifinyo busamambiro. Nene mbira je tuli muka president ina bingi nyo ebyo kuroza ako. Ebyo kuroza ako kusingani big eye. Wotogera ku kalulu akajja. Tetuchagenda kuba rally. Abo yali bakozeseza nyo mu rallies. Ne katacha. Ngabagenda abayimba ku budali obuinja kuloba tutewa batutewa. Aina kadala kagenda ku miyako naka. Tena kwa kina kutamula na yeku radio wa team. Kati, nina shi njaga na tumalize na cho. Kwa hivyo nja kutamula na mbati bi. Awa hindi wanuwa chitipa cha njaga na kula. Kwa kati wafuse wa sabiliza. Mapig. Actually, uliwo. Mnyo wa unafo ubeda o. What is the problem? Actually, uliwo unafo ubeda o. Omu utomu ya kala milio kivina. Uliwo unafo ima ubeda o kati. Echimu nyanyi wa biki ai. Mwani buka yafo wa imbe. Basi kone te chizi magana. No. Vejuni ya nyama biki ai, unafuwe makubwa imbi ya wazi kwa industry. Ngea na feshina chia yu gira, rutu sebele ya watusoka mwoli mebazi siga. Mebazi siga. So, mizigo wafukanya bea monetized kwa ngali financed. Ngali musend. Mbili wabade hiti umumiaka ngei vili. Chagunyo kuhiro mwaka after 4 years. Tungawa Johnny Black. Chukwa ya sofra mmusic kwe vivu. Yo concept yu tatu kenti sete zili kazinda roko kuka. Nesima chigama imbi bakuja kuwe langa babu. Kwa bigaji singa ali musete gira music ne wa just Kenya go with the ticket eh jimi akaja kuba musambu wanga ine kenzo na wakabi jiji singa tasabiza na kwa freedom sana chigala singa tasabiza sente yo kwa dent sete ziko microphone iko ka bagwa ru na bala basika musi singa nokwebere baluma buya bo employer do gaba tanacha gira bani ya singa ndi random wabo uri abala basika yine wicho na kama ikafi wabo bwange utokola lokija dio mwa mtu abota dio ku interview Taimu mbea nungi roki. Chitake. Kulinya liya ina. Mwa chitake. Nti wali wabu nafu. Nizika nubi ya monetize. Busibu nafu kwa wabu. Bati mwenye bati soka mbaba. Mbaba foundation. Ya baba sote. Ya baga mba. Abaga kwa baba janko sente nyingi. Ok. Mgezi kasi uke wabu bati yafu. Mbaba sote nasi gana mwafu. So. Mwezi tu. Baino kola ngeji wafu na mwuzi sente kuwaka wabu. Because. Nina gabi mtu kumu. Jina sumi langa. Out of 10. Nga wafuka mwaka gavara kuwe na bayimbi. Na hika kala kade sinawe mbalaba. Chitake mtu apeli nga dawe mba nilufuka hiti. Ano banga waka wa mfuna musendi. Chitofu. Siku za nyama bada radio nga yali wakanya le muruma. Kani. Ema katono. Mbade saba. Katono nyo kumaliza kustoria yu. Kwa story nupamfu. Yes. Jatu jukati ya kustoria dono zale next. Da chikemu. Nti. Awa imbi zi saba. Tukendeze cost of living. Ya. Kwa chisoboka. Nza unga mabi ayi nti. Wagana nyumba ya wakadebina. Sigahana. Uwo solo jifu. But can you afford it? Na ye. Ate unga manti big ayi sula mnyumba ya wakade. Chikimu wata anuba bibili. Sijia kuhisamu maso. What's it like? Si ntono, ate sinyo mami. Ni mungu uja kuagala yevina, ate nkelo joga menti wane sente sirina. Kwa chiteke ila. Kwa ulichimu chisoboka. So, tukendeze kwa sobuli, uja kuagala motoka ya kukade bibili. Nengo ufuge motoka ya milioni yaga. Yato nyome wa. Ima motoka.
nebo yagala ukande bibiri olokubola bigundi jakola chi yavuga oyagala ngatu ya mitwala na urabyo yabiri urabate kola chi tukusana so ndo zanti tukeneze kwa soft living tusolo kwa affording entonto na atenga zili class okay. So tuleme kubanga atetukaba mu buddo kola chi okay. Tu investing tuli ku lifestyle.